Imagina nih ke brand diri. Ini girl kita dari bangsa. Nah ini Suryang. Brand Buire is one of the upcoming goalkeepers in Kenya. Na Brand Buire amekuwa kwa academy for so long since akiwa here from Dogo, na amekuwa promising goalkeeper. Kwa kipa ndianzia timu yetuwa Masa, mifuli yetuwa Makongeni Sports Association. Hapo ndo ndianzia ball. Nikiwa under 9. Na after hapo ndo nikaanza kutrain na makipa wa Kongo au kwa Makongeni Junior Goalkeepers Academy. Niache kwanza ilikuja ikiwa za wadogo. Niko tumeitia timu fulani ya Maradaimo kuwachezea. So hiyo timu walikuwa wanavaa jezi za Kenya hiyo time. So mimi wakanidai jezi ya Chase, hiyo time walikuwa wanavaa Fly Emirates, wakanidai hiyo jezi. So kuanzia hapo ndio tu nikaanza kuitwa Chase. Hapo ndo jina yangu ikaanza ya Check, na pia yenyewe nikaanza tena kufuatilia picha Check, na pia alikuwa amenibamba sana. Game kubwa yenye nilichezaga nikiwa Shark ilikuwa ya Santi Potok. Hizo nilikuwa mdogo na wakanitrust na hiyo game, hiyo ndo nilianzaga naye. But after hapo ndio nikakuja kwa game kubwa ya career yangu yenye sio za imagine naweza cheza, ilikuwa against Everton. Huko si ilikuwa, yani at least ikiwa mbaya toke na draw, na ikiwa mbaya zaidi ili hata tucheze ball kwa nyume ball kabisa, jisati kwa timu ya kugonga gonga hizo kasmob, yani ili hata watu watese kabisa, hata kama tushindwa ili tuwashinda tushindwe kwa timu watese. Kweza imagine mimi ndo naenda kucheza hiyo game, na pia timu yake yenyewe ilikuwa najua tu hapo tu nikicheza poa ndio life yangu imechange. Kwa nilikuwa na kisaiz day, hata hiyo si a day before game, yani akili yangu tu ilikuwa kwa game. Kwa hiyo game nilikuwa tu naomba isike saa hiyo hiyo. Kwa hiyo game Everton, kijana alinipromise kuwa ati mmoja atakuja kushika kwa atakuja kushika big game. So kwa life yake unajua mtu ajiangi big game ni gani, but the opportunity to come ndio utakuja kujua big game ni gani. So Brian aliniambia ati yeye ametoa hiyo kwa squad ya kucheza hiyo game ya Everton, na iko focus kwa hiyo game. So mimi kama coach wake ule kutoka mtaa nikaza tu nikampata tu idea kidogo, hiyo nikamwambia hiyo ni opportunity yake ya yeye mwenyewe kuonyesha world kuwa he is one of the best goalkeepers in Kenya. Kwa like in the middle of the field na face to goal hivi, alafu kulikuwa na defenders wawili hapo mbele yangu, he can shoot maybe make run mbele ya umse kuonekana almost atakatia ball, lakini nita make run ni jamaa kadanyani oku na nilipita mbele yake. Hata ukiangalia clip nilipita mbele yake kwenye Omora na release ball, huku nikaenda nikachukua ball kuangalia juu naja, kuna option nilikuwa taitange, kuna option kabisa ya kupeana pass chance ya kitu, nikasema acha tu ni try kusakil, nikakasim tena nikarudi nyuma na nikapima left nikaingia. Kwanza hapo hata kuamini, yani karibu nisha kumefunga hewa tena. Kwa hiyo goal hata mtu mwenye ako karibu na yeye ungesikia kenye anasema
sasa kikwambia kitoke yani ndio cheza kwa crowd kama hiyo ever hata zile nimeenda sana hiyo crowd ni big ni ndio cheza game crowd kama ni kitoke game ya ever. Na naweza kumbuka ile game ya Everton ikile hapo Kasarani, mimi nilikuwa kwa bench hiyo time ndio nilikuwa nimejoin, lakini ndio nimejoin start. Ani alicheza game poa sana, lakini ukiangalia stage yake na the way alicheza nilidhani ni very experienced keeper, maybe yako 30 years ndio alikuwa yuko calm na lazima ni kipa pia yuko na all the attributes za modern day goalkeeper. Sasa ilikawani alafu ndio tukenda tukiendaenda kuisha wakapata faula hapo ile ndio wakatomboa ever tuna mito live ndio ndio live na kiki kwa jamaa ni jinsi kila mtu jike na kiki yake kiki iko na jua tapiga juu ini kidogo akapiga chini tena kupitia kwa Bwire basi bai ikadunga ikaingia. Hiyo ball nikidhani huo mchali play na maingi yangu hiyo time nilikuwa nimebalance. Alafu tena alikuwa anaenda kupiga ball na tena nilikuwa nimebalance post ilikuwa niko correct position, but ile time alienda kupiga alikuwa oni kama anaenda kupiga jua all ikaruka. Sasa hapo ndo ikanichanganya kidogo. After game kisha 1-1 so tukaambiwa kuna penalty. Tangi hapo sasa ndio wachezaji walikuwa wamejisaiti mbaya. Mi nikasema tu mi tena nimenipatie. Hiyo siku nilikuwa ni nimejisaiti mbaya. Bila alikuwa na game poa, hata ukicheki kwenye alifungwa hiyo free kick ilikujisiki wote. Alafu hiyo ball kufika kwake ikitu kama mdundo hivi ikadundo ika ilikuwa tu bad luck, lakini alikuwa na game poa. Hata pia penenye alifunga hiyo ya kipini ya game nisari ini mwenye kidogo niliweza penye angu ya kwanza jire ya kwa hatuwa na jinsi ya hiyo mwenye. Alienda kuchukua the last penalty. Mimi mara nilikuwa na wasiwasi because nilikuwa vile nimekuwa na yeye akuanga a good penalty kicker. But nika believe hivi nyame ameenda kuchukua penalty kick nikajua kweli anajua chenye anataka. Nilipiga hiyo pena niko ndani ya net yenyewe sikuwa mimi hata kucelebrate, nilishindwa hata kucelebrate. Reaction ya mafans ilikuwa juu sana. Kenye mimi naweza taka kuambia wale mwakipa wanakamu ni kwa katu bidi discipline na pia ngoje tu right time yako itafika, sio na haraka ya kucheza nikutia ni kuna wakati na ngoje the right time na play tu yani kama naweza kuja Euro hiyo ndio dream yangu.